Mimi siku hizi nataka tu kupea watu chance wajisalimie, wajitambulishe, waone wewe mwenyewe wakijisemea majina zao. So we do what we always do. Karibu sana. Thank you. Sir. Naomba usalimie wa fans. Ninaitwa Kira David. So nimefurahi kuwa na nyinyi siku ya leo. Yeah, I'm a hip hop artist. Yeah. Ah. Yeah. Who's Kira? Kira David is a musician. Nafanya muziki wa hip hop. Yeah, naweza sema hivyo. Nini ilikuinspire kufanya muziki? Nilipata hiyo ndio talent yangu. Yeah. Uliamka tu ukajipata tu unaimba? No. Exactly. Ulianzia wapi? Okay, nilikuwa na marafiki. Aha. Walikuwa napenda kudansi sana. Mhm. Yani tuko hapo wanaanza kudance hivyo hivyo. Sasa mimi nikaona yani sikuwa najisikia kudance sana. Najaribu kudance na wao, naona sishikanishi sana zaidi. So mimi naanza wakati wana dance mimi naimba na rap. Wakaniambia manze naona unaweza. Kuna best yangu alikuwa anapenda kutengeneza beat za mdomo, si ati beat za simu. Zile za tu. Kitu kama hiyo. So akaanza kuunda hivyo hivyo, alafu naingia ndani hivyo hivyo. Wakaanza kuninspire, wakaniambia manze tunaona unaweza. So nikaanza tu hivyo hivyo polepole. Kesho nikaandika, nikaona nimekubali. Yeah, nikaanza tu hivyo tu. Yeah. Experience yako ya kwanza ya muziki, mara kwanza ulirelease muziki, hiyo experience ilikuwaje? Kwanza unajua wasanii wengi akiitwa kwenda studio kufanya muziki wanaogopa sana. Lakini mimi yani nilikuwa na furaha. Yani kuniambia kuja kesho saa 12 urekodi. Nilifika kitu kama saa 10. Saa 12 asubuhi au jioni? Ya jioni. Sasa mimi nilifika saa 10, yani natamani kuingia kwa mic. Yeah. So nikafika saa 10, producer kaniambia nimekuambia saa 12. Nikamwambia tu haina shida, nitangojea hapa. Sitaki hiyo mambo ibadilike. Unaweza kaka hivi upate umegeziwa. Bas. So nikaketi hapo alafu akaniita. Saa 12 kafika, nikaingia, nikarekodi. Hiyo siku nilifurahi sana. Yeah. Naweza sema tu hiyo the first time kulienda hivyo. Yeah. Amazing. Ngoma ya kwanza uliandika ilikuwa uliimba ilikuwa nini? Ilikuwa ngoma ya kusema yani natamani kupata tuseme light. Yani yani light yangu. Kitu kama hiyo. Yeah. Experience yako ya muziki imekuwaaje kutoka wakati huo hadi sasa? Kutoka hiyo wakati nikaendelea. So sija give up, so naendelea hadi saa hii. Naona okay, changamoto ni mingi lakini lazima tukazane. Yeah. Unapenda kuimba juu ya nini? Mimi naimba about life. Life watu wanapitia. Maisha ya kawaida. Yeah. Kitu kama hiyo. Naweza imba mapenzi. Naweza imba life tu. Naona vile kama kuna ngoma niko nayo inaitwa wachana nayo kama haileti do. Unaona ama naendelea kusema ti heri kukaa kimya kama ni ujinga. Naona so ni hii maisha tu tunapitia. Advice yani. Yeah, kitu kama hiyo. Umeimba ngoma ngapi? Okay. Kwa kitabu yangu niko na ngoma mingi sana. Ambaye sija release, lakini zenye nilisha release kama 4 sahi. Yeah. Ya kwanza ilikuwa yeye nimetoka kuongelelea. Like zenye ziko okay, kuna 2 ziko na video. Hiyo inaitwa Vipjo. Yenye tu na kuja ku launch inaitwa Mchumba ya mapenzi. yeah. Mimi nataka kusikia mapenzi. Nasema kidogo. Hey. Ubava lava laki neki when I look you. Furahi naonekana cause I was a sick. Kila kitu ni fine baby when I'm with you. Kamesema yes ni mahal chenye buda lengo ya kufika mbali. Sahihi niko Y254 nataka kuonyesha on YouTube man. So I'm here. Hey, naona hivi karibuni mtanitungia wimbo tukiwa tumekaa hapa. Basi hivyo sasa. Mkikuja mnakuja alafu mnaniambia pia mimi unanipea ka 411 ndio kianza naanza hiyo. Yeah. Ukimba mimi nikapo hiyo. Eh. Takuwekea ile beat nimekuambia. Mimi ndio huyo wa mdama tu. Basi. Kitu kama hiyo. Mimi think naweza kupea beat tu na kamba. Eh. Hiyo pia tutakutunzia usijali. Wacha nicheke kwanza. Sasa kwa safari yako ya muziki, ni yapi umesoma? Nimesoma ya kwamba kwa muziki usi give up kwa sababu tuko na changamoto mingi kwa hii safari ya muziki. Kwa sababu hata kuingia studio si rahisi. Naona. So maisha unajua si rahisi, hata saa hii kuna watu wanaenda kuandamana, so maisha si rahisi. Unaona kuingia studio si mchezo. So lakini kama uko na kipaji ama uko na lengo, acha ku give up. Endelea focus. Endelea kufocus. Yeah. Ni kipi kile kinaku motivate kuendelea na muziki licha ya changamoto ambazo zipo? Ile kitu na ni motivate. So nikiona kwa TV kuna watu wameshafanikiwa ni masuperstar, so huyo tu ako na miguu kama mimi, mikono kama mimi, hiyo talent ako nayo, mimi niko nayo pia. So nikiona lishafanikiwa nasema hata na mimi inawezekana. So sasa naendelea kufanya. Yeah. Ni watu wagani huwa wanakutia moyo katika muziki? Who do you look up to? Okay, msanii anani inspire. Okay, dead Tupac Shakur. Hata lakini saa hii ukiendelea ukiangalia kwa TV unaochi ngoma zake. So it means huyo jamaa ako sawa. So mi huyo jamaa ni inspire sana. Lakini pia mwingine anaitwa T.I. So hao wanani inspire sana. Yeah. Na ni changamoto zipi ambazo unaweza sema umepitia katika safari ya muziki? Changamoto ni mingi. So yani kupata nafasi, yani pesa ya kuingia studio, hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Tunatafuta hadi tunapata alafu tuingia studio. So ama ulikuwa unataka kuingia studio, sasa unakosa namna. Kufaa siku hizi unajua muziki ni video ni gharama. Unaona? So hiyo ni changamoto, lakini tunaendelea kung'ang'ana tuone kama inawezekana. So hiyo ni changamoto kubwa kufanya muziki. Yani nimekuambia niko kwa kitabu yangu niko na ngoma mingi, lakini sasa ili zote nifanye si mchezo. Ya hiyo ni changamoto. Ili audio nizifanye alafu video. So jua industry ya saa hii audio si kitu. So lazima uwe na video pia. So hiyo ni changamoto kubwa. Yeah, lakini nimekuambia sasa kuna kitu nikiona kuna wenye walifanikiwa, so na mimi najipa moyo nasema itatendeka. Yeah. Kama mwanamuziki ambaye anazidi kuwa katika muziki na usanii, ni yapi unaweza sema huwa yamekujenga, yamekusaidia kueneza muziki wako ili ukafikia watu wengi? Sana sana ni watu wananipa moyo. Watu ambaye nikifanya kitu wananiambia hapa umefanya poa. So hapo nikishasikia hivyo nasema acha sasa next track sasa ikuwe zaidi. So naendelea kuwa na hiyo courage ya kando. Kando na muziki ni kipi kingine unapenda kufanya? Kando na muziki mimi nachezanga basketball. Okay. Yeah, naendanga tu kucheza basketball. Napenda hiyo game. Yeah, napenda basketball. Peke yake? Hata football, hata naweza watch football nini na chill na marafiki kitu kama hiyo. Ni nini ambalo we sometimes wacha ni fikiria vile ambavyo nataka kusema hili swali ama ni hiki swali. Tulikuwa tunafundishwa Kiswahili za vitu za ngeli ya awa kivili ya. Lakini nikikuuliza ni watu wapi unaweza kuwa unataka kufanya kolabo na wao? Watu naweza tamani kufanya kolabo na wao ni watu ambaye wako na muziki poa, unaona. Mtu ambaye ni ambaye kuna muziki poa tutafanya na yeye kolabo. Siwezi mention ni nani, lakini kwa ngoma zangu zinakuja kuna collabos. So yani kwa kitchen ninapiga chakula tamu, so msubiri tu collabos zitakuja. Ni kipi muziki kimekufunza? Muziki. Muziki imenifunza usi give up. Never give up. Kwa sababu nishakwambia changamoto ni mingi. Ni mingi. Lakini never give up. Kama ningekuwa nime give up, saa hii singekuwa hapa. Okay. What has been your highest point in music? Ni wakati upi ambao ulifeel like unaona zile moments zenye unasikianga this has been my highest point? Okay, wakati una nini unatamani kufanya kitu lakini unaona yani inakataa. Nataka yani kutoa kitu, release kitu lakini financial inakataa. So hapo nasikia vibaya. Naweza sema hivyo. Kwa sababu mimi maisha yangu napenda muziki. Hiyo ndio life yangu napenda. So nikitaka yani nifanye ile kitu nahitaji kufanya lakini ikatae na feel bad. Inakuwa yani kitu ambaye inanikula akili, lakini ndio maana sasa nimekuambia kuna mambo ya ku give up. Ili sasa nipigane na hiyo kitu. Ungependa miaka ijayo muziki wako ukue wapi? Miaka ijayo nataka ikue on top. Hizo award nichukue. Yani ikue on top. Yani nifanye kazi. Sasa watu wakikubali. Wanajua watakubali. Mimi najiamini. Una mwanamuziki ambaye anakushika mkono, kama mentor? Okay, hakuna mtu ananishika mkono, yani mimi tu niko kivyangu. Na chorus najipigianga, mavasi najipigianga, so lakini kuna wale naonanga kwa TV wanani-inspire. Wanani-inspire. Kama wale nimekuambia kina T.I. Tupac, wanani-inspire. Nataka kuwa kama wao, yani kwa ufupi. Wewe mwenyewe ungependa kushika wengine mkono uwamente? Yani mambo yangu kijipa vizuri, yani sitasahau mahali nimetoka. Lazima niangalie vijana ambaye wako na talent tuwainue. So naona kama akina naona kama Diamond alishika vijana akawainua. Kina Harmonize hatukuwa tunamjua, lakini jamaa kamshika mkono. Saa hii ako wapi? Naona ni msanii mkubwa saa hii. Yao kina Rayvan ni wote. So na mimi ni nikiwa kwa hiyo level, so lazima nichukue vijana ambaye wako na talent, na ni wengi vijana wako na talent lakini hawana uwezo. Hawana uwezo wa kufika mahali wanafaa kufika. So mimi nikifanikiwa hao na wachukua. Nachagua ile yani zile talent yani. Yeah. What is the best advice ushaipewa? About music. Niliwahi pewa advice na producer wangu, akaniambia kijana usiache muziki. Endelea kufanya muziki. So hiyo kitu bado hata nikiwa na changamoto nakumbuka hiyo neno aliniambia. Na niambia kijana wewe endelea kufanya muziki, usiache muziki. So nikisikia mambo imekataa nakumbuka producer aliwahi niambia hii kitu. Naendelea tu kukazana. Unapambana na hali. Bas. Itajipa. Itajipa. Ipo siku. Huwa wanasema ipo siku itajipa. Tukimalizia zungumzo hili, ungependa kupea wale watu ambao wanakuangalia changamoto lipi, ama pia wasanii wenzako, ungependa kusema nini? Na wasanii ambaye mnanisikia ama mnaniona saa hii, ile kitu naweza waambia, kama wewe unajua uko na kipaji, never give up. Wewe amuka asubuhi, utafute vile utafanya hiyo muziki, utafanya audio, video. So ujui ya Mungu iko aje, ya Mungu ni mengi. So never give up. Walisema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Exactly. Tukimaliza tuambie tunaweza kupata wapi kwa mtandao? Kwa mtandao naweza nipata YouTube, inaitwa Kira David, yani ni kifunguo Rap David. Facebook ni hivyo Kira David. YouTube, Facebook, Instagram, so utanipata kwa hiyo jina Kira David, kifunguo Rap David. Kuna masalamu unaweza taka kupeana? Shout out. Salama kwa mafanzi wangu, my producer, na mtu yoyote ambaye ananitazama saa hii. Thank you so much. Asante. Kwa kuja tumeshukuru sana. Na asante kwa muda wako. Thank you. Ningependa tumalizie jamvi hilo la mazungumzo. I have outdone myself anyway. Ningependa tumalize zungumzo hilo hapo. Tutakuwa tunachukua muda mfupi wa mapumziko. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usitoke mahali ulipo. Come on in my side, baby. Oh yeah, come in my heart, baby. Magharibi mashariki sitakupenda, mbele nyuma muchumba nakupenda. Oh yeah, come on in my side, baby. Oh yeah, come in my heart, baby. Ubava love, I need your luck, I knock you when I look you. Furaha inaonekana, cause I was a sick kid. Kila kitu ni funny, baby when I'm with you. Kama sema yes man.